Karibu tena mtazamaji na shukrani sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo weekendi. Ijapokuwa swala la kutunza mazingira limeangaziwa kwa marefu na mapana Kenya na ulimwengu kwa jumla, wengi hufikiria kwamba inahitaji fedha na uwezo wa hali ya juu kuyahifadhi mazingira. Ila Elizabeth Wanjiru maarufu Liz Mazingira analipa swala hili mtazamo tofauti kabisa. Ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 chuoni Kenyatta, lakini mapenzi yake kwa mazingira hayana mfano. Mwanahabari wetu Lofty Matambo alikaa kitako na Liz na sasa anamwangazia katika makala yetu ya Mwanamke Ngangari. Ananidhihirishia jinsi anavyofuata nyayo za kielelezo wake marehemu mwana mazingira Wangari Maathai, muasisi wa Green Belt Movement, ila nyayo zake zinavyoga pakavu tofauti na alivyoiacha Nairobi marehemu Maathai. Nilikutana na Elizabeth Wanjiru katika bustani ya Jivanji jijini Nairobi. Hali ya mazingira ni mbaya hapa kutokana na waangalizi wa mazingira jijini kujitia hamnazo. Haya ni mambo ambayo yananikera sana. Nikipata haswa kama saizi ukiangalia unapata kuna uchafuzi mwingi sana. Na ni mambo ambayo yamefanywa na binadamu kama sisi. Na pia nikiangalia kwamba nyasi yenyewe haijamea, na hii ni mahali ambapo inapaswa kuwa nyasi imemea. Na watu wanakuja kustarehe hapa wakiwa wamekaa kwenye nyasi. Ila yaliyotuleta hapa haswa ni kumtambua binti huyu ambaye katika umri wake mdogo wa miaka 22 tayari amepokea tuzo na sifa si haba. Kisa ni mapenzi yake kwa mazingira. Nilianza kupenda mazingira wakati ambao nilikuwa msichana mdogo katika shule ya msingi, na ni kwa sababu nilipenda kufuata nyayo za Wangari Maathai ambaye kwa huo wakati alikuwa mbunge wa kwetu. Liz Mazingira, kama anavyofahamika miongoni mwa wamanyao, alimaliza shule ya upili mwaka 2012 na kupata alama 58, alama ambazo zingemwezesha kwenda chuoni, ila alijilazimisha kurudia kidato cha 4 ili asomee somo la kuhifadhi mazingira na si kwingine kule ila chuoni Kenyatta. Akapata alama 65 na kufanya kinachoridhia nafsi yake. Akiwa mwaka wa kwanza chuoni alishtukia kuchaguliwa rais wa klabu cha mazingira tofauti na ilivyo desturi ya uongozi chuoni, kisha likafuata tuzo la wakfu wa Wangari Maathai. Yeye ni wanne kulipata tangu kuanzishwa mwaka 2013 chini ya mpango wa Green Belt Movement. Tuzo ambalo nilipata imenisaidia kuweza kulipa karo ya shule. Hivyo basi sina tatizo katika kulipa karo yangu ya shule ya miaka yote minne. Na pia imenisaidia kuendeleza mradi wangu wa Green Generation Initiative. Mradi anaozungumzia ndio uliompa umaarufu mazingirani, Green Generation Initiative, ambao kwa mwaka mmoja tayari amewezesha kupandwa kwa miti 1,500 katika shule 15. Anawezaje? Anatumia kampeni ambayo naita Adopt a Tree, ambayo nahakikisha kwamba kila mwanafunzi amepanda mti wake, na namfunza kulinda huo mti, na pia namfunza kuendelea kutunza huo mti mpaka wakati ambapo ataweza kumaliza shule. Ninaenda nikielimisha watoto wa shule ya upili na pia shule za msingi, na ninawaelimisha kuhusu kuhifadhi mazingira ili waweze kupenda mazingira wakiwa watoto wadogo, na wakati watakapofika kuwa wakubwa watakuwa viongozi wa kesho. Liz, mtoto wa pekee wa mama mlezi pekee, anasema siri ya utatuzi wa shida za kijamii, kiuchumi na kiafya ni mazingira safi. Sisi kama vijana tunapaswa pia kutumia elimu yetu ambayo tumesoma huko katika chuo, na tutumie hiyo elimu kuweza kutafuta njia mbadala za kukabiliana na kupigwa marufuku kwa plastiki. Ndio maana Liz Mazingira kaingia kwenye daftari letu la Mwanamke Ngangari. Lofty Matambo, KTN leo weekendi, makala ya Mwanamke Ngangari.